Naam, tumerejea tena kwa wakati mwingine tena na tunashuhudia makombora ya Irani ikipiga nchi za Ghuba huko pamoja na Israel ambako mashambulizi yameonekana kuongezeka zaidi. Kombo, nataka nifahamu hasa mashambulizi ya Irani. Awali tuliambiwa kwamba Irani inatumia makombora ya muda mrefu ya miaka 1970 huko na 50, na pengine hasa unavyoona wewe sasa hivi makombora haya ambayo Irani inatumia pengine na madhara ambayo yanaonekana kuwa makubwa yakoje hasa na madhara yenyewe hasa? Yeah, madhara ni makubwa kuhusiana na kadri siku zinavyozidi kwenda ama kadri vita inavyoendelea. Na kwa siku ya jana hali ya kwa usiku Israeli ilionekana pia kupokea mashambulizi mengi na raia wa maeneo yale ambayo yalipigwa, ikimaanisha Tel Aviv na maeneo mengine walikuwa na taharuki kubwa. Anga la Tel Aviv na maeneo mengine ya Israeli ilionekana makombora ya Irani kuwa yamezunguka sana, licha ya kuwa baadhi yalikuwa yakipanguliwa na mifumo ya ulinzi, lakini mengineyo walifanikiwa kuingia katikati ya maeneo hayo na kusababisha madhara pia. Hii bado inaleta taswira kwa bado Irani ina nguvu na licha ya kuwa wamezungukwa na maadui wengi, kimaanisha hizo nchi za Ghuba, hiyo Marekani na Israeli, lakini imeonekana bado ina nafasi ya kurusha mikono ama kujitetea kwenye hili. Na mpaka hivi sasa bado madhara ni makubwa kwa pande zote mbili, maanisha Israeli na huko Irani. Tumeona kuna baadhi ya video zikionyesha kuwa baadhi ya raia wa Israeli wamejificha kwenye mahandaki, lakini zile moshi ama mavumbi yanafika hadi chini huko kutokana na hayo mashambulizi ambayo yanafanywa na Irani. Pengine hasa Kombo, Irani imekuwa ikipiga sana mabomu mengi sana kuelekea Tel Aviv huko Israel. Pengine hasa unadhani kuna video ambazo na picha ambazo zinasambaa, Tel Aviv inaonekana kama hakufai tena, watu wanajaribu kulinganisha, hii sio Gaza, hapa ni Tel Aviv Israel. Unadhani baada ya vita kukamilika madhara yatakuwa ni kiasi gani hasa, kwa sababu inaonekana sasa hali ni mbaya? Kwa mtazamo si rahisi sana Irani kuibuka kidedea kwenye hili, lakini licha ya kuwa kama watafanikiwa kuwa Irani kuangusha, lakini madhara yatakuwepo, hasara itakuwa kubwa kwa upande huu wa Israeli na Marekani, kwa kuwa tunaona kwamba ameshaharibu miundombinu ya kiuchumi ya Marekani ambazo anashirikiana na nchi za Ghuba. Na vile vile huko Tel Aviv majengo mengi yameharibika kutokana na hayo mashambulizi ya Iran. Kwa hiyo licha ya kuwa Iran wamesema wana uwezo wa kupigana miaka 20 kutokea sasa, lakini hata kama wakija wakiangushwa, bado Israeli na Marekani pamoja na washirika wao watakuwa na kazi kubwa ya kufanya replacement ya kile ambacho wamekipoteza. Unadhani hasa sasa tumeshuhudia kwa upande mwingine Ufaransa imepeleka rada zake huko mashariki ya kati kwa maana ya kusaidia mataifa ya Katari na kuweza kuduna. Imetangaza kwamba imedungua ndege 3 za kivita za Irani. Taarifa hizi zikoje hasa, na unadhani kwa nini Ufaransa imeamua kuweza kuwasaidia mataifa haya ya Kiarabu ikidai kwamba inalinda bezi zake za kijeshi zisiweze kuharibiwa na Irani? Ufaransa pia ni pati ya NATO na Marekani ni pati ya NATO, na miongoni mwa mikataba yao wanasema kuwa ukimshambulia mmoja kati ya hao wanachama ni sasa umeishambulia pati nzima ya NATO. Na ikiwa mmoja wao ana bifu na mtu mwingine, kwa hiyo lile bifu linabebwa in general na wanachama wa ile issue. Kitendo cha Ufaransa kufanya hilo tukio ama kufanya maamuzi ya kuchukua rada zake na kupeleka mashariki ya kati, hiyo ni kutokana tu na kutoa support ili mradi tukulinda maslahi ya mwanachama mwenzao. Na vile vile tunafahamu Marekani ana nguvu ya ushawishi na ana nguvu kwenye zile taasisi zote za kimataifa, nikimaanisha hizo hata hiyo UN na huko NATO.
Kwa hiyo inakuwa ni wakati mgumu kumwacha bosi wako pengine akiwa anapitia wakati mgumu, alafu wewe ukawa umekaa pending. Mwisho wa siku lile analopitia likiisha, anaweza akakuwajibisha. Kwa hiyo Ufaransa amefanya hivyo kwa ajili tu ya kujaribu kulinda maslahi ya mwanachama mwenzake, na tuweze kusema ni kiranja wa dunia ambao wanajua kwamba bila kumsaidia Marekani pia vuguvugu likiisha wanaweza na wao wakawajibishwa kutokana na nguvu ya Marekani pia. Lakini pengine hasa endapo mataifa haya ya NATO kwa maana ya Ulaya akipeleka nguvu yake kubwa huko Mashariki ya Kati, vipi hasa kwa upande wa Urusi, kwa sababu tunafahamu wamewekeza pia katika kuisaidia Ukraine. Pengine hasa uone na wenyewe sasa nguvu itapungua na Russia itaweza kuchukua maeneo mengi pia huko Ukraine. Ninavyoona kuwa wanaweza wakagawana pati ya nchi za NATO, baadhi yao wakabaki kule Russia kupambana na Mrusi yule, na wengine ndo wakaja kuja huku Mashariki ya Kati. Ila sidhani kwamba wanaweza wakaondoka moja kwa moja kule Ukraine kuja huku Middle East kwa ajili ya kufanya hayo mashambulizi. Kinachotokea hapo, naona kwamba watagawana majukumu katika kutekeleza hiki ambacho kipo mbele yao kule Ukraine na huku Irani. Kwa upande mwingine, kamanda wa jeshi la Irani amewaonya raia wa Israel na kuambia kwamba kama uko ndani ya Israel na unataka kuishi, basi unatakiwa uondoke mara moja katika taifa hilo, kwa sababu kile kitakachofuatia mashambulizi yake yatakuwa ni makombora makubwa ambayo yatajaribu kuangamiza uhai wa watu wengi sana. Pengine hasa kauli kama hizi na uwezo wa Irani hasa utathmini vipi, hasa madhara endapo pia masaa kadhaa Irani ikianza kushambulia huko Tel Aviv na maeneo mengine ya Israel? Kama jana kuamkia leo lilitolewa tangazo pia kuwa zile silaha ambazo zilitumika zilikuwa ni za zamani, na usiku wake wakasema wataanza kutumia mpya, na tumeona usiku anga la Israeli lilikuwa yanapishana tu makombora lakini kama imetolewa hiyo statement ya kuwa mtu ambaye anahitaji kuishi basi aondoke maeneo ya Israeli ama yale maeneo nyeti ya Israeli, bila shaka kuna surprise nyingine inaweza ikatokea kama jana walisema, na kuna utofauti ulitokea wa mashambulizi na leo kama imetolewa hiyo statement, bila shaka kutakuwa na utofauti mwingine. Tusubiri tuone itakuwaje, ila wenyewe Irani wanasema kuwa kadri wanapozidi kutumia makombora na ndo kadri bado wanazalisha makombora mengine. Usidhani kwamba wanatumia ila uzalishaji umesitisha. Wanasema wanatumia makombora huku wakiendelea kuzalisha makombora mengine. Kombo, nikushukuru sana kwa wakati wako, na tutaendelea pia kujuliana kwa maana ya kutoa hizi taarifa kwa wakati unaozidi kutokea na mambo mengine ambayo yataendelea kutokea katika hivi vita. Shukrani sana. Asante sana.